Kaka, habari? Fresh, habari yako? Safi tu ndugu yangu. Kwa maana kusaidia nini? Samahani kaka. Bila samahani. Nilikuwa na shida, unisaidia simu. Nataka kuwasiliana na mjomba. Sasa ndugu yangu, mimi nakusaidiaje mawasiliano hata sikufahamu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Masatu. Masatu? Yeah. Umetokea wapi? Mimi nimetokea Mwanza. Mwanza? Na huku? Nisaidie ndugu yangu, maana nina matatizo makubwa sana. Nataka niongee na mjomba, nimwambie tu kwamba nimefika. Sasa mimi nitakusaidiaje simu yangu hata sikufahamu? Ndio, sikujui mzee. Mbona inaonekana wewe sio mtu mzuri? Mjomba wako anaitwa nani? Anaitwa Juma. Bwana, wewe Masatu. Sitakusaidia mawasiliano. Inaonekana unababaisha sana. Inaonekana wewe sio mtu mzuri hivyo. Hapana ndugu yangu, naomba unisaidie. Mimi sio mwizi rafiki yangu. Na wewe sio mwizi? Yeah, sio mwizi. Okay, sawa hii hapa. Shemeji, bye. Basi sawa shemeji. Sawa. Halo mjomba. Simu mimi nimeazima mjomba. Ndio unaongea na Masatu. Mjomba, mimi nishafika, lakini mjomba, mimi mtu mwenyewe hata sijui nitampatia wapi. Mimi nilifika, lakini mjomba, mimi niliibiwa kila kitu. Begi nimeibiwa, simu nimeibiwa. Kwa hiyo hapa sina simu, ndo mara nimeazima. Mjomba, kama vipi nyewe mnitumie tu nauli mimi nirudi, maana mimi nahangaika tu, mimi sielewi hata naenda wapi. Haya. Basi sawa. Sasa mke wangu na mimi natoka, sawa? Alafu pale nikuachia kiasi cha pesa ambacho tutafanya matumizi kidogo ya mchana ya mboga, sawa? Alafu kingine mimi ndio nikachelewa kurudi. Sawa? Wewe sawa, mimi natoka basi. Samahani mume wangu. Kuna kitu jana nilisahau kuuliza. Muda jana nenda mgani kuna vitafunwa. Kuna mkaka alifika pale. Kwa mazingira niliyomuona, anaonekana ana shida sana. Kwa mazingira yake alipokuwepo, anaonekana anatoka kijijini. Ila watu walipomhoji akadai kuwa kuna ndugu yake anamtafuta. Simu pia hana, inaonekana simu pia wamemuiba. Kwa sasa yani nikusaidie nini sasa? Sijakuelewa. Sasa umeniambia sasa kuna mkaka sikafanya hivi, sije kafanya sikachukua katoka siji wapi, ndio maana kwanza nikusaidie nini? Mimi nimekwambia, si unajua si binadamu. Na wewe pia unatokea kijiji hicho ambacho amekitaja yeye. Anaweza akawa ndugu yako. Ndio maana nimekuelekeza. Unajua mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani kama wewe siku hizo ushaanza tabia zako za ajabu na michepuko, unataka usogeze karibu sasa hapa nyumbani. Mimi nikiwa natoka kama pata nafasi kwa jinafasi, si ndio? Ushaanza ujinga siku hizi. Usitaki kunichefua asubuhi. Si umenielewa? Usitaki kuniharibia siku kabisa. Tafadhali. Siku nyingine mbonito usina mambo mbavu kama hayo. Unaweza kaa ni ndugu yako. Ila naomba nisamee kama nimekukwaza. Tena wewe una bahati. Sasa mbona unaondoka hivyo? Achana mimi. Wewe. Nimeubaya kumuuliza. Hivyo ndugu yangu. Unanitafuta nini mimi hasa? Kwa hiyo sasa yani wewe umeamua kuja ukae hapa kabisa, si ndio?
Kwa hiyo yaani wewe umeona sasa kwa mke wangu anakujaga hapa kwenye mgahawa, au sio? Au una chapati ndio ukaona uje kumvizia hapa, si ndio? Unatafuta nini? Mimi hata sielewi nikufanyia kitu gani yani. Mimi wallahi naja kufanya kitu kibaya, mimi nakwambia yani. Wewe unapenda sana kufuata maisha yangu mimi. Wewe kani shida nini Mushi? Umemwona? Unamwona si vizuri huyu? Kafanyaje? Wewe shida hujui kama huyu bwana huyu. Yaani huyu kaja kukaa hapa kwa sababu kumsubiria mke wangu anakuja kunachapati kwako wewe. Umenielewa? Mushi, mbona huyu kaka watu mbona hana shida? Hana shida, unavyomuona hana shida, si ndio? Mbona huyu kaka hana matatizo? Una tatizo huyu? Yaani wewe unaongea tu. Una tatizo wewe huyu? Yaani mimi nakushangaa wewe Mushi, wewe unakuwa mkorofi na wewe lakini. Sasa huyu kaka anataka kuniambia kakufanya nini? Mbona huyu kaka hana matatizo? Una tatizo huyu? Yaani wewe unaongea tu. Una tatizo wewe huyu? Au kwa sababu hajakufuata wewe, ndio maana unasema hana matatizo, si ndio? Anamsubiri mkeo wapi? Huyu kaka tu mwenyewe hapo kapumzika. Wewe unataka kumuonea tu kaka kwa sababu ni mpole mkaka wa watu. Sio vizuri lakini. Kwa nini unamfanyia hivyo? Huyu mpole huyu, si ndio? Huyu mpole huyu. Unapomwonea huyu mpole huyu. Wewe muone hivi hivi huyu. Mimi sio unasema wewe mimi na mke wangu huyu hapa. Alafu anatuma watoto wangu mimi sasa. Ndio anawatuma. Sasa unataka kumfanyia nini? Sasa mimi nakwambiaje? Mimi leo nitakuonyesha yani. Usifanye hivyo bwana. Nitakachomfanya mimi huyu nitakuonyesha. Usubiri hapo hapo. Umenielewa? Sasa mimi ndo namuonyesha jinsi gani mke anapouma. Unataka kumuonyesha nini sasa? Huyu. Namuonyesha jinsi gani mke anapouma. Hakuna ukorofi. Hapo sababu hoja kuna nini, si ndio? Hapo sababu hoja kuna nini, si ndio? Hata ni nini? Hata ni nini? Sasa kwa mimi ana bahati kweli yani. Una bahati wewe. Nisingekuachia. Hiyo picha ya nani? Dada, picha yangu nilidondosha hapa picha yangu. Kaondoka nayo yule mkaka. Mimi nimemwona hapo kaishika. Kaenda nayo hivi. Aliondoka nayo yule? Picha yangu mimi? Sijui sasa kama ni yako lakini kaondoka nayo hivi. Alikuwa kashika picha kaenda nayo hivi. Haya, sawa. Unajua mke wangu, kuna usemi ambao huwa anasema kwamba ukustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna kitu ambacho mpaka najiuliza mpaka sasa sijapata majibu yani. Kwa sababu yule mtu yule jamaa yule. Sababu siku ile wakati tunakushani pale. Yaani nimemwona yupo na picha ambayo ile picha sasa nilomkuta nayo. Ni mamangu mzazi. Unasemaje? Sasa mimi ndo najiuliza imewezekana vipi kwanza akaona ile picha ya mama yani.
Sasa mimi ndo najiuliza imewezekana vipi bwana? Lakini mume wangu, unakumbuka nilikwambiaje? Unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka? Nilikwambia mume wangu, tambua yule mkaka aliongea kuwa anatoka kijiji kimoja pamoja na wewe. Natambua sisi binadamu, usije ukamdharau mtu, uwezi jua mbele yake akawa nani. Haya, leo umejionea. Si nilikwambia mimi wao. Si inawezekana vipi yani? Ndio kitu ambacho mimi najiuliza mpaka sasa sipati majibu. Na yule ni nani? Tambua yule mkaka aliongea kuwa anatoka kijiji kimoja pamoja na wewe, ambacho umetokea wewe. Unawezekana mtu ambaye unamdharau mbele akawa ni ndugu yako. Makubwa. Kuna haja ya kufanya kitu ili nimtambue ni nani. Utafanyaje? Inabidi nifanye kitu. Haya, sawa. Nakusikiliza wewe. Naona mnapiga pindi hapa au sio? Unakaribishwa. Karibu. Nakaribishwa kusoma? Ndio. Wewe nitaki lazima. Yaani umrudi ndani kaenda kusoma. Kusoma kwenye unajua. Wewe mwanangu. Yaani mimi kipindi hicho nilikuwa noma. Yaani ukisikia noma ndo nilikuwa mimi sasa. Alianzisha ile neno noma. Ndo nilikuwa mimi sasa kipindi hicho. Wewe baba mdogo unadanganya. Kwa swala la hesabu mimi kipindi hicho. Yaani ukakweta nyele ilikuwa mimi nifikiri. Na nikaswala ni somo la Kiingereza sijui ile English zile si mathematics. Baba mdogo ushakosea. Acha uongo, mtano wako huko ndani tumeona umepata 15. Mwana vibaya. Kwa sababu kwangu. Baba mdogo ujui. Vibaya tu. Wote kuna vibaya tu. Sio hata vibaya. Okay, tuachane naye kwanza. Hebu tuache kwanza hayo. Hayo yashapita. Mimi kuna kazi nataka niwape. Kazi gani? Sasa namtaka yule jamaa yule. Jamaa gani? Jamaa yule si yule kichwa huyu alikuwa anapasi chakula si yule. Mkimwona popote pale, sehemu yote mtakapomuona, basi mje mnistue. Ila baba mdogo mimi napajua alipo. Unapajua? Napajua. Safi. Safi sana. Yaani kama unapajua, jambo limerahisishwa hapo. Sasa cha msingi sasa, chagua hili moja. Kati kwamba ukamuite au nipeleke. Nitaenda kumuita mimi na Doto. Hapo sawa. Lakini baba mdogo unamuita mimi? Au ndugu yako? Wewe mwanangu wewe fanya kama nilivyokuelekeza. Lakini baba mdogo zawadi ipo. Nini? Zawadi ipo. Zawadi ipo baba mdogo. Zawadi? Umezi unanikubali mwanangu? Nakukubali. Umezi unanikubali? Wewe nielekeze tu zawadi yenu nataka. Chips kuku. Nilijua. Hizo ndo zawadi zako. Hiyo limeisha hilo. Sawa? Mwanangu wewe bwana wakupenda chips. Wewe jambo. Ila baba mdogo angalau usimpige. Maana nakujua wewe. Mimi mwanangu mimi simpigi yule. Yeye atakapofika tu hapa. Basi mchezo mzima anaacha mwenyewe unachezesha kama draft tu yani, Usipigi. Mimi najua. Hayo kutaka ndio za chips kuku, mimi sina kujua. Bwana mbogo. Nipate sasa vitamu vinne. Ndio tomato na pipi kwa ndani. Noma, wewe fanya hivyo bwana. Ndio magine.